Kikundi cha watalii kilitembelea mto wa kufugia mamba na walikuwa wakielekea kwenye meli ndogo katikati ya mamba wenye njaa. Ikasikika sauti ya mmiliki wa eneo hilo ikisema, atakayeruka kwenye maji na kuogelea kutoka nje atazawadiwa dola milioni 10. Kila mtu kimya. Ghafla mwanaume mmoja akajirusha majini. Alikimbizwa na mamba, kwa bahati nzuri alitoka salama. Akatangazwa mshindi. Wakati anarudi hotelini na mkewe, akamwambia mkewe, "Aise, sijajirusha mwenyewe majini. Kuna mtu alinisukuma nikapambana niokoe maisha yangu." Mke wake akatabasamu na kusema, "Mimi ndiye nilikusukuma." Sijui kama ni wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, ungechukulia vipi ama ungemfanyia nini mkewe. Anyway, wao wanasema nyuma ya kila mwanamke mwenye mafanikio. Wao wanasema nyuma ya kila mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke anayekusukuma kufikia mafanikio. Sijui kama ni kweli. Hebu rusha comment pale chini tuende nawe ili unisaidie kutafakari fumbo hili. Mimi naitwa Sylvester Kisia. Kwenye kitanda burudi, maana ya YouTube journalist Sylvester Kisia. Subscribe, like na comment.